kuachiliwa huru. Wafanyabiashara katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wameachwa wakihesabu hasara kubwa kufuatia ghasia baada ya maandamano yaliyofanyika jana katika mji huo siku ya Jumatano. Mbali na kutatiza usafiri katika barabara kuu ya Nairobi kwenda Namanga kwa kuiziba kwa mawe na kuasha moto, waandamanaji hao walianza kupora baada ya majaribio ya kuvamia kituo cha polisi kuzuiwa mara mbili. Duka kuu la Smart ni mojawapo tu ya biashara ambazo waandamanaji walipora na kusababisha uharibifu mkubwa kwa kuvunja madirisha. Duka hilo bado limefungwa huku wakaguzi wakitathmini kiwango cha uporaji na uharibifu. Hii kitendo ili happen jana hapa haikutufurahisha wakazi wa Kitengela. Kwa vijana walikuwa wanafanya hii kitendo ni kama si wa huku. Ni kama ni watu wa kukuja kutoka nje. Na walifanya hasara kubwa sana hapa Kitengela. So hatuwezi furahi kuona kitendo kama hii tena kwa sababu ina affect kaunti yetu. Napoangalia siku kama ya jana kumekuwa na maandamano. Na hapa Kitengela kukuwa kumai kuwa na maandamano. Jana imekuwa siku ya kwanza na hiyo maandamano haijakuwa mzuri kabisa. Saizi wenye tunaangalia hivi, mahali penye tunapata fomu za watoto wetu za basari, pameharibiwa. Hata vitambulisho, hatujui tutaenda kufanyia wapi vitambulisho, hapo mahali pameharibiwa. Laptops zimebebwa, maduka zimebomolewa, watu wamepata hasara kulingana na hiyo maandamano ya jana. Jana watu wame